Agriculture design ni kama tulivyosema ni kilimo endelevu, kilimo ambacho hakifi. Kwenye permaculture design unaweza ukatumia eneo moja kupanga vitu vingi ambavyo vinakidhi mahitaji yako kulingana na wewe unahitaji vitu gani. Ina faida mbalimbali kwenye dunia na Tanzania yetu. Cha kwanza kabisa inatunza mazingira kwa maana ya kwamba inatunza uharibifu wa udongo na inazuia uharibifu wa hali ya hewa. Pili, kwenye permaculture design unaweza ukapata mazao mbalimbali. Kwa kweli ni nimefurahia ni sema ambao ni kuna vitu ambavyo ninaviwaza kuvifanya katika maisha yangu ni kilimo endelevu, jinsi ya kutunza mazingira, jinsi ya kurudisha mazingira ambayo katika sehemu nyingi watu wameharibu kutumia mbolea za viwandani. Toka hapa Satu na hii elimu kwanza nitaenda kuitumia mimi mwenyewe pale nyumbani napoishi, lakini sio hivyo tu, nitahakikisha nimewapatia majirani wapo karibu elimu hii. Kilimo hai, mifugo bora.